kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, natakasa mwili wangu, natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa tena kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa, sema najitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yote niliyofanya kwa kujua na pasipo kujua, najitakasa, alafu naomba msamaha. Natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, natakasa mtoto wangu, natakasa nyumba yangu, unatakasa kila kitu, alafu naomba msamaha. Alafu kiomba msamaha sana wakati wa kuvaa mamlaka bila kupoteza wakati. Baba, katika jina la Yesu tunajitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo, maana kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu. Tunatakasa mili yetu Jehova, tunatakasa maombi yetu Jehova, tunatakasa nafsi zetu kwa damu ya mwanakondoo. Tunaomba msamaha kwa yote tuliyofanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa tukisema tuna dhambi tutakuwa tukidanganya, ila tukiungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu na haki hata kutusamea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu. Tunaomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo, tunaomba msamaha. Imeandikwa sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Unaanza kusema sasa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, na vaa mamlaka kama mwana wa Mungu. Imeandikwa nivae silaha za Bwana za vita ili nipate kupigana siku za uovu. Navaa kigao na ngao kwa damu ya mwanakondoo, navaa silaha za Bwana za vita. Anza kuvaa silaha za Bwana za vita ukivaa mamlaka. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka nikivaa silaha za Bwana za vita, navaa kigao na ngao, natoa upanga rohoni katika jina la Yesu. Alafu naanza kusema kila madhabahu iliyotengenezwa ya kunizuia ninazikamata kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu kwenye anga, madhabahu kwenye nchi, madhabahu kwenye bahari, ninazikusanya katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa damu ya mwanakondoo unaanza kuvunja. Sema katika jina la Yesu Kristo ninavunja kila madhabahu iliyotengenezwa ya kunizuia mimi. Ninaharibu kila madhabahu za mpinga Kristo. Ninavunja kila madhabahu za magonjwa, madhabahu za hasara, ninazifyeka katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, maana imeandikwa shida naye na Bwana atapondopondo kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Na achilia radi katika kila madhabahu. Ninavunja madhabahu za familia, ninaharibu madhabahu za giza za upande wa kina mama. Anza kuzivunja, anza kuzisambaratisha, anza kuziponda ponda. Unasema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, na vaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, madhabahu za mpinga Kristo, madhabahu za wachawi wa familia, madhabahu za kuleta magonjwa, ninazikamata katika jina la Yesu Kristo. Ninazivunja vipande vipande, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo, ninazisambaratisha kwa mamlaka ya mwanakondoo. Na achilia moto, maana imeandikwa ashindanaye na Bwana atapondopondo kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Anza kuzivunja, anza kuzisambaratisha, anza kuzifyekelea mbali, anza kuzipasua katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba tu, unasema navaa mamlaka kama mwana wa Mungu. Kila madhabahu iliyonizuia mimi kwenye ujana wangu, kila madhabahu iliyozuia ndoa yangu, kila madhabahu ya giza iliyotengenezwa na wafalme na wakuu na wachawi wa familia, ninazikamata katika jina la Yesu Kristo. Ninazivunjilia mbali, ninazipasua, ninazifyeka katika jina la Yesu Kristo. Ninaziteketeza kwa mamlaka ya mwanakondoo. Anza kuzivunja, anza kuziharibu, anza kuziponda ponda katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa wewe ni chombo kipya kikali chenye meno. Sema navaa mamlaka kama chombo kipya kikali chenye meno. Ninavunja kila madhabahu iliyotengenezwa ya mpinga Kristo. Ninaharibu kila madhabahu za uchawi, ninavunja kila madhabahu za giza katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja, anza kuharibu, teketeza katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunavaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya Yesu na neno la ushuhuda wao. Tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Tunakusanya kila madhabahu kwenye anga, kwenye nchi na kwenye bahari. Tunazivunja madhabahu za kutuzuia sisi kwenye maisha, madhabahu za kufunga nafsi, madhabahu za kufunga maisha. Tunazivunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Tunazisambaratisha kwa mamlaka ya mwanakondoo. Anza kuzivamia. Sema navamia kila madhabahu za familia, ninazivunja, ninafyeka kila madhabahu za kuzuia ndoa yangu, ninavunja, ninaharibu kila madhabahu ya kuzuia maisha yangu, madhabahu ya kunichelewesha, ninafyeka
katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kuleta ufukara ninaivunja vunja kwa mamlaka ya mwana kondoo. Anza kuzivunja, anza kuzisambaratisha. Madhabahu ya mpinga Kristo kwenye ndoa, madhabahu ya kunipinga kwenye biashara, madhabahu ya kunipinga kwenye kazi, madhabahu ya kunipinga kwenye maisha, kwenye elimu, ninazishambulia sasa, ninazivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Ninaziharibu kwa mamlaka ya mwana kondoo. Anza kuzivunja, anza kuzipasua, anza kuzifyekelea mbali, anza kuziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Sema naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho. Ninazivunja vunja kila madhabahu iliyotengenezwa ya kunizuia mimi, ninazivunja kila ngome ya giza iliyotengenezwa, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo. Ninazisambaratisha kwa mamlaka ya mwana kondoo. Vunja hizo madhabahu, endelea kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tufyeke sasa walioweka madhabahu. Unaanza kuomba, sema katika jina la Yesu Kristo, nimepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, na vaa mamlaka sasa. Imeandikwa, wafalme wao ni wafunge kwa pingu za chuma na wakuu wao ni wafunge kwa minyororo. Ninashambulia sasa wakuu wa giza hili, ninawashambulia kwa mamlaka ya mwana kondoo na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Wachawi wa familia ninawakamata na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Kila roho inayoleta magonjwa kwangu ninaikamata na ifunga. Wafalme wao ninawakamata na wafunga. Anza kuwafunga katika jina la Yesu Kristo. Ninawakamata na wafunga kwa mamlaka ya mwana kondoo. Anayezuia maisha yangu ninamkamata na mfunga katika jina la Yesu Kristo. Wenye nguvu wote kwenye ulimwengu roho wanaenda kinyume na maisha yangu, ninawakamata na wafunga katika jina la Yesu. Anza kuwafunga wafalme wao, ninawashambulia, ninawakamata na wafunga kwa mamlaka ya mwana kondoo. Na wakuu wao ninawakamata na wafunga. Roho ya mauti naikamata na ifunga katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ufukara naikamata na ifunga kwa mamlaka ya mwana kondoo. Roho ya kuchanganyikiwa na ikamata na ifunga katika jina la Yesu Kristo. Wafalme na wakuu wao ninawakamata na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Wafalme na washambulia na wafunga. Wakuu wa giza hili ninawashambulia na wafunga, na wenye mamlaka kwenye giza ninawakamata na wafunga. Na majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho ninaikamata na nazikamata na zifunga kwa mamlaka ya mwana kondoo. Ukizikamata, ukizifunga, nataka tuzivunje, nataka tuzipasue, nataka tuzifyeke. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, ewe mkuu unayezuia maisha yangu, ninakushambulia, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu unayezuia ndoa, ewe mfalme wa giza unayezuia maisha yangu, ninakushambulia sasa, ninakufyeka kwa damu mwana kondoo. Kila roho ya mauti iliyotumwa kwangu ninakuvunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyotumwa kunizuia mimi ninaifyekelea mbali, ninaivunja vunja kwa mamlaka ya mwana kondoo. Anza kupigana nao. Imeandikwa, teta na wanaoteta nami. Sema katika jina la Yesu Kristo, na teta na wanaoteta nami. Imeandikwa, pigana na wanaopigana nami kwa mamlaka ya mwana kondoo. Na pigana na anayepigana nami kwenye biashara, na pigana naye kwenye ndoa, na pigana naye, ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Mkuu anayezuia maisha yangu kwenye ulimwengu wa roho, ninakuvunja vunja vipande vipande. Unayezuia biashara yangu, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Unayezuia ndoa yangu, ninakuvunja vunja kwa mamlaka ya mwana kondoo. Imeandikwa, hakuna uganga juu ya Israeli wala uchawi juu ya Yakobo. Mimi ndio ya Israeli wa leo. Ninakufyeka ewe mchawi unayoleta uganga kwangu, ninakuvunja vunja. Unayotuma roho ya ufukara kwangu, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafyeka, anza kuwavunja, anza kupigana nao, anza kuwavunjilia mbali, anza kuwavunja vunja kwa mamlaka ya mwana kondoo. Achilia moto. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi. Ninawaponda ponda anayeshindana nami kwenye biashara, ninakuponda ponda. Ewe mkuu wa giza hili unayeshindana na mimi kwenye kazi, ninakuponda ponda katika jina la Yesu Kristo. Unayeshindana na mimi kwenye ndoa, ninakuvunja vunja kwa mamlaka ya tamani. Anza kuwavunja ukiwafyeka, anza kuwapasua, anza kuwafyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuambia, umenijia kwa magonjwa na kujia kwa jina la Yesu, umenijia na kifo na kujia kwa jina la Yesu. Ninakusambaratisha, ninakufyeka kwa mamlaka ya tamani kondoo. Aonywaye mara mingi akishupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa itapatikana. Ninakushambulia katika jina la Yesu Kristo. Uliyeshika biashara yangu, ninakushambulia. Uliyeshika mke wangu,
wangu na familia yake, ninakushambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo, ninakuvunja vunja vipande vipande. Anza kuwavunja, anza kuwashambulia kwa moto. Sema naachilia moto kwenye ulimwengu roho, na achilia radi katika jina la Yesu Kristo. Ninawasambaratisha roho anayetenda kazi kunizuia mimi kwenye ndoa, ninakuvunja vunja vipande vipande. Roho anayetenda kazi kunizuia kwenye biashara, ninakufyekelea mbali, ninakuvunja kwa mamlaka kama na kondoo. Anza kuwavunja, anza kuwapasua wakuu wa giza hili. Ninawashambulia kwa damu na kondoo, ninawafyeka katika jina la Yesu Kristo. Wenye mamlaka wa giza wanaozuia maisha yangu, ninakushambulia kwa mamlaka kama na kondoo, ninakuvunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, amekuja kwa njia moja, ninamsambaratisha kwa njia saba. Ewe roho ya mauti, ninakusambaratisha njia saba. Ewe roho ya kansa, ninakusambaratisha njia saba. Roho ya kuavya mimba, ninakusambaratisha njia saba kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuachilia moto, anza kuachilia radi, maana imeandikwa, na nilimlilia Bwana katika dhiki yangu, kutoka tumbo la kuzimu Bwana akaniokoa. Nami naachilia moto kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, nikamwona Daudi mtumishi wa Mungu, nimempaka mafuta mabichi, wana waovu watamwonea, adui nitawaponda mbele zake. Ewe adui wa maisha yangu, ninakuponda katika jina la Yesu Kristo. Adui na mkuu anayezuia maisha yangu, ninakuponda katika jina la Yesu Kristo. Ninakuvunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kufyeka, anza kuwapasua pasua. Usiwache mwanamke mchawi akaishi. Ewe mama mchawi unayezuia biashara yangu, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe baba mchawi unayezuia maisha yangu, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Unayezuia ndoa, unayezuia kazi, unayezuia mafanikio yangu, unayezuia uchumi wangu, ninakushambulia kwa moto, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafyekelea mbali, anza kuwavunja vunja kila roho inayonipinga mimi, ninaikamata na ifunga, ninaiponda katika jina la Yesu Kristo. Kila roho inayopinga biashara yangu, ninaivunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila roho inayopinga kazi yangu, kila roho inayopinga maisha yangu, ninaishambulia sasa, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo katika Bwana, nami navaa mamlaka. Anayewinda maisha yangu, ninakushambulia, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Maana mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu hayatonifikia mimi. Yoyote anayetuma magonjwa kwangu, ninamtahayarisha, ninamfyekelea mbali, ninamvunja vunja. Ewe mkuu wa giza hili, ninakukamata kwenye ulimwengu roho, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafyeka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, amelaaniwa mtu yule anayempiga ndugu yake kwa siri. Yoyote anayenipiga kwa siri, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Yoyote anayepiga biashara yangu kwa siri, ninakuvunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwashambulia. Ewe kuhani wa kuzimu, ninakushambulia, ninakushusha pande za mwisho za shimo. Ewe kuhani unayezuia maisha yangu, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Unayezuia ndoa, ninakushambulia kwa moto, ninakuvunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Maana kupigana kwangu mimi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Ewe mkuu na mfalme wa giza unayezuia maisha yangu, uliyetuma roho ya stagnation kwangu, ninakufyeka kwa damu na kondoo. Anza kuwafyeka makuhani na wakuu wa giza. Sema katika jina la Yesu Kristo, makuhani wote wa giza wanaowinda maisha yangu, ninawafyeka katika jina la Yesu Kristo. Anayewinda biashara yangu, ninakushusha pande za mwisho za shimo kama katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, aliyefanya chuki na hasira juu yangu ataaibika na kutahayarika. Anayeshindana na mimi atakuwa sio kitu tena. Ninawashambulia anayeshindana na biashara yangu, ninakuvunja vunja vipande vipande. Anayeshindana na kazi yangu, ninakuvunja vunja vipande vipande. Anayeshindana na ndoa yangu, ninakuvunja vunja vipande. Anayeshindana na maisha yangu, ninakuvunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, ufalme wa Mungu haujajengwa kwa maneno, bali umejengwa kwa nguvu. Navaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Ninawashambulia watesi wa biashara yangu, ninawashambulia. Nataka tupige watesi sasa. Sema, ewe mtesi wa ndoa yangu, ninakushambulia, ninakufyeka
katika jina la Yesu Kristo. Ewe mtesi wa kazi yangu, ninakushambulia, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mtesi wa ndoa yangu, ewe mtesi wa mtoto wangu, ninakushambulia. Ewe mtesi wa biashara yangu, ninakushambulia, ninakuvunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje mikataba yao sasa, mikataba ya magonjwa, mikataba ya kifo, mikataba ya hasara. Nataka tuivunje vunje vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninavyo mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba iliyotengenezwa ya familia ya magonjwa, kila mikataba iliyotengenezwa ya kuzimu, kila mikataba iliyotengenezwa na wakuu wa giza, ninazikamata katika jina la Yesu Kristo, ninazivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba ya mpinga Kristo ninaivunja, ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, hakuna wezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Nami ninavyo mamlaka sasa, kila mikataba ya laana ninaivunja vunja vipande. Mikataba iliyotengenezwa ya familia, watu wafe wagonjwa, mikataba iliyotengenezwa kwenye familia, watu wasipate wachumba, ninaivunja, ninaisambaratisha, ninaiponda katika jina la Yesu Kristo. Mikataba iliyowekwa nisiwe tajiri, mikataba iliyowekwa nicheleweshwe, mikataba iliyowekwa kushika hatima yangu, ninaishambulia sasa. Ninavunja kila mikataba kwa mamlaka. Anza kuvunja mikataba, anza kuharibu mikataba ya wafalme na wakuu katika jina la Yesu Kristo. Na mamlaka sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litageuzwa. Na geuza kila mikataba iliyotengenezwa ya kuzimu kwa ajili yangu. Ninavunja vunja mikataba yao, ninapasua katika jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha mikataba iliyotengenezwa nife kifo cha haraka, ninaivunja. Mikataba iliyotengenezwa nife maskini, ninaivunja. Mikataba iliyotengenezwa ili watoto wangu wafe, ninaivunja. Mikataba iliyotengenezwa ili niwe mtu asieleweka, ninaipasua katika jina la Yesu. Anza kuvunja mikataba za giza, mikataba za giza ninazishambulia zote, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo, ninazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu mikataba ya mauti, mikataba ya kifo, mikataba ya hasara, mikataba ya magonjwa, ninaivunja vunja katika jina la Yesu Kristo, ninaisambaratisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kuna mahali shetani anapenda kukaa kwenye maisha yako, unaanza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Bali akapo shetani kwenye maisha yangu, ninamsambaratisha. Bali wakapo wachawi kwenye maisha yangu, ninawasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba, unasema, bali akapo shetani kwenye maisha yangu, ninamshambulia, ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja vunja makao yake kwenye ndoa yangu, ninapasua makao ya giza kwenye maisha yangu, ninafyekelea mbali, maana imeandikwa, mimi ni mwana wa nuru, lile giza halitoniweza. Ninasambaratisha. Bali akapo shetani kwenye biashara yangu, ninafyekelea mbali kiti chake cha enzi. Bali akapojoka kwenye maisha yangu, ninavunja vunja makao yake kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuomba. Kumbuka Biblia inasema, na kujua ukapo mahali shetani, mahali akapo shetani katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, bali akapo shetani kwenye maisha yangu, ninashambulia makao yake, ninayavunja, ninayasambaratisha. Bali akapo shetani kwenye ndoa yangu, ninafyekelea mbali, ninaharibu katika jina la Yesu Kristo makao ya giza kwenye ndoa, makao ya giza kwenye biashara, ninaishambulia sasa, ninaifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kumbuka imeandikwa, nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika, na shetani amekaa upande wake kulia ili ashindane naye. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, aliyekaa upande wa ndoa yangu, aliyekaa upande wa biashara yangu ili kushindana mimi, ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyekaa ili kunizuia, ewe uliyekaa ili kunipinga kwenye maisha yangu, ninakushambulia, ninakuvunja vunja vipande vipande, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo, ninakuharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja makao yao. Unaanza kuomba. Kumbuka imeandikwa, Mungu ametutoa kwenye mashimo za uharibifu, ametutoa katika udongo wa utelezi, ametuweka juu ya mwamba. Unaanza kuomba. Kila shimo la uharibifu iliyopangwa ya kunifanya nijikwae, ninaivunja vunja vipande vipande. Kila makao ya giza iliyopangwa ya kujifanya nianguke, ninaishambulia katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kunipinga mimi, ninaivunja
Kwa mamlaka ya damu na kondoo, anza kuivunja. Unaanza kuomba kila kikao cha shetani kilichopangwa, na vunja makao yake pale akapo shetani kwenye ndoa yangu, ninaharibu makao yake katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku za uovu. Na vaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninapasua nikisambaratisha kila siku zilizopangwa za uovu, ninazivunja kila siku zilizopangwa za magonjwa, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachilia moto, anza kuachilia radi. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye mangamizi, nami natuma moto sasa lisambaratishe watesi wangu. Natuma moto katika jina la Yesu Kristo, pasue kila madhabahu. Natuma moto kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunavaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, kama ilivyoandikwa, Jehova upendi kuwatesa wanadamu, na ujapo huzunisha unarudisha kwa wingi wa rehema zako. Tunavaa mamlaka sasa, yule mtesi wa ndugu zangu ninamshambulia sasa, aliyewinda maisha yake ninamshambulia, maana Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Ile roho ya mpinga Kristo inayotuleta kwenye mauti ninaivunja vipande. Ile roho iliyoshika watu kwenye mashimo ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Ile roho iliyoshika watu kuzimu ninaivunja. Ile roho inayoleta ufukara ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Ile roho inayoleta dhambi, ile roho inayoleta umaskini, inayoleta magonjwa, ninaivunjilia mbali, ninaipasulia mbali katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachilia moto, sema naachilia moto katika kila shimo, naachilia moto katika kila roho ya mpinga Kristo, ninaachilia moto katika kila roho ambayo inaenda kinyume na maisha yangu, ninaivunja, ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya damu na kondoo, anza kufyeka. Unasema katika jina la Yesu Kristo, kila roho inayonipinga mimi ni mwana wa Mungu, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila roho inayezuia maisha yangu, kila roho inayezuia kazi, ninaishambulia kwa damu na kondoo, ninaivunja vipande katika jina la Yesu Kristo. Ninaisambaratisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila roho anayetenda kazi ili kunizuia mimi, ninaifyeka, ninaivunja, ninaiharibu, maana imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondopondo kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Ninaivunja ile roho inayoleta magonjwa, ninakufyeka. Roho inayoleta ufukara ninaivunja mbali katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tupige sasa kafara zao, nataka tuvunje na tunyamazishe damu inayonena mabaya kuhusu maisha yako. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila kafara iliyotolewa ya kuleta ufukara kwangu, kila kafara iliyotolewa na mpinga Kristo, ninaivunja katika jina la Yesu Kristo, na kila damu inayonena mabaya ninainyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Damu inayonena magonjwa ninainyamazisha, nikiharibu kafara zao, nikisambaratisha kafara zao katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja kafara zao, anza kunyamazisha damu inayonena magonjwa, damu inayonena usiolewe, damu inayonena ufe kifo cha aibu, damu inayonena ufe kifo cha haraka. Sema nainyamazisha, nikiharibu kila kafara iliyotolewa ya kutega maisha yangu, nikivunja kafara zao, nikinyamazisha damu inayonena magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ponda, anza kuharibu, anza kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunavaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa toka siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa, ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu, na wenye nguvu waliuteka. Sisi ndio wenye nguvu, sisi ndio mikono yako, sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Tunaharibu kila kafara iliyotengenezwa ya kutuaria, ya kutufunga sisi. Tunafyeka kila kafara iliyotolewa ili kutufunga sisi. Tunaponda kafara iliyotolewa na wachawi wa familia, kafara iliyotolewa na waganga wa kienyeji, kafara iliyotolewa na wakuu wa giza. Tunavunja katika jina la Yesu Kristo, tunapondelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja, endelea kufyeka. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Ninavunja kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, ninasambaratisha kafara zilizotolewa kwa ajili ya maisha yangu ili nife kifo cha haraka. Ninavunja, naharibu, nateketeza katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai.
Nataka sasa tupige vifungo. Kumbuka Biblia inasema ambao ndani yao Mungu ulimwengu huu alipofusha fikra zao. Kuna kifungo kimewekwa, umepofushwa, amewafunga ili usipate kuamini. Amefunga nafsi, amefunga roho na amefunga mwili. Nataka tupige hizo vifungo. Kumbuka imeandikwa kila nira italegezwa kwa mafuta. Nataka tuingie kwenye ulimwengu wa roho sasa, tuvunje vifungo vya maisha, vya nafsi, vya roho na vya mwili. Unaanza kuomba. Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa kamba za mauti zilinizunguka na mitego ya kuzimu ikanikabili. Na mimi navaa mamlaka sasa, kila kamba iliyofunga nafsi yangu, kila minyororo iliyofunga roho yangu, kila kamba iliyofunga maisha yangu, ninaivunja vipande vipande. Kamba za magonjwa ninazisambaratisha, kamba za wachawi ninazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyefunga maisha yangu ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Aliyefunga biashara yangu napasua kila kifungo cha rohoni, ninavunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, hakuna okoaye wala hakuna itaye. Leo nasimama palipobomoka nikivunja kila kamba ya kushika nafsi, nikisambaratisha kila kamba ya kushika roho, nikivunja kila kamba iliyoshika mwili, na sambaratisha kamba za mauti, ninavunja mitego yote ya kuzimu, ninaifyekelea mbali, ninaiharibu katika jina la Yesu. Anza kuvunja hizo kamba, anza kuzisambaratisha, anza kuzipasua vipande. In Jesus name. Unaanza kuomba, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, imeandikwa kila nira italegezwa kwa mafuta. Na kwa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, kila kamba na kila nira iliyofunga maisha yangu ninaivunja vipande. Kamba za kuzimu ninazisambaratisha, kamba za magonjwa ninazisambaratisha, kamba za mauti ninazivunja katika jina la Yesu Kristo. Navunja, naharibu, nateketeza, na pasua vipande. Anza kuziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila kamba iliyotengenezwa na mpinga Kristo ninaivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila kamba iliyotengenezwa kunifunga mimi ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo. Iliyekuja kufunga nafsi yangu ninaivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila kamba iliyokuja kufunga maisha yangu ninaisambaratisha, ninaipasua, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo. Nateta nao, napigana nao katika jina la Yesu Kristo. Anza kushambulia, anza kuvunja kila minyororo iliyofunga maisha yangu ninaifyeka. Maana imeandikwa Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Natangaza uhuru juu ya maisha yangu, nikisambaratisha kila aina ya kifungo, nikivunja kila aina ya kifungo. Anza kupasua, sema kila kifungo cha maisha yangu ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila aina ya kifungo waliotengeneza kwa ajili yangu, ninapasua katika jina la Yesu Kristo. Kifungo iliyofanya kwenye anga ninaisambaratisha, kifungo kwenye nchi ninaisambaratisha, kifungo chini ya bahari ninaipasua, kifungo cha malikia wa nchi, kifungo cha malikia wa mbingu ninaipasua katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka sasa tujenge madhabahu ya Kristo. Tumevunja madhabahu ya mpinga Kristo, tunajenga madhabahu ya Bwana. Imeandikwa Elisha akajenga madhabahu ya Bwana iliyobomoka, na sisi tushavunja iliyobo ya kishetani, tunataka kujenga madhabahu. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, najenga madhabahu ya Bwana iliyobomoka juu ya maisha yangu, najenga madhabahu ya ufalme tena, najenga madhabahu ya ushindi tena. Maana imeandikwa mimi ndiye mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu hayatanifikia mimi. Najenga madhabahu juu ya uzazi wangu, najenga madhabahu juu ya mke wangu na familia yake, najenga madhabahu juu ya biashara yangu, najenga madhabahu juu ya mtoto. Unaanza kujenga madhabahu ya Bwana iliyobomoka, sema najenga madhabahu katika jina la Yesu Kristo, najenga madhabahu kwenye ulimwengu roho. Maana imeandikwa mimi ndiye mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitanifikia mimi. Najenga madhabahu ya ufalme tena katika jina la Yesu Kristo, najenga madhabahu. Maana imeandikwa nikumbuke mwamba niliyotoliwa. Najenga madhabahu ya mwamba ya ushindi, najenga madhabahu ya kuinuliwa. Anza kujenga in Jesus name. Anza kujenga madhabahu kwenye biashara, najenga madhabahu ya damu mwana kondoo. Kwenye ndoa najenga madhabahu imara katika jina la Yesu Kristo. Maana Yesu ni jiwe la pembeni inayofanya toashi ajikwae. Najenga madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Yoyote anayewinda maisha yangu ninaamuru ajikwae katika jina la Yesu Kristo, na yoyote anayewinda biashara ninaamuru ajikwae. Maana nimejengwa kwa mwamba imara katika jina la Yesu Kristo. Bwana ndiyo kimbilio letu na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Anza
anza kujenga. Najenga madhabahu juu ya biashara yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Najenga madhabahu juu ya ndoa katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu juu ya ndoa, juu ya biashara, juu ya kazi. Najenga katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka sasa tuendee mali yetu iliyoibiwa na wapinga Kristo. Unaanza kuomba, unasema imeandikwa Baba, imeandikwa, umenitangulia, umesawazisha milima, umevunja mapigo ya shaba, umevunja malango ya chuma, umenipa hazina za gizani na mali iliyofichwa kwa siri. Nami navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Ninasawazisha kila gumu iliyowekwa ili mimi nisimiliki. Ninavunja kila malango iliyotengenezwa ili nisimiliki. Ninapasua kila mapigo ya chuma iliyotengenezwa ili nisimiliki. Nateka nyara kila hazina iliyotengenezwa na Mungu. Nateka nyara afya, nateka nyara maisha, nateka nyara utajiri. Anza kuteka nyara. Narudisha vyote vilivyoibiwa kwenye maisha yangu, maana imeandikwa umenibariki mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Nateka nyara nchi, nikisawazisha kila gumu iliyopangwa juu yangu, nikivunja kila malango ya kuzimu, nikipasua kila mapigo ya shaba. Achia, anza kuambia waachie. In the name of Jesus, ukimiliki. Nateka biashara, nateka ndoa, nateka maisha, narudisha vyote vilivyoibiwa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Namiliki nchi, maana mimi ni mtawala wa Bwana. Narudisha mali yangu iliyoibiwa katika jina la Yesu Kristo. Aliyeshika mali yangu ninakufyeka. Nateka nyara mali yangu. Aliyeshika nyota yangu ninakufyeka. Nateka nyara katika jina. Anza kuteka nyara nchi. Sema nateka nyara nchi. Yoyote anayenizia ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Anayezuia maisha yangu ninakuponda katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila gumu, nasawazisha kila milima iliyotengenezwa kunizuia mimi. Navunja, naharibu, na ponda, maana mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Anza kuripossess sasa. Sema navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Kila mali iliyofichwa, mali pasiri, ninaimiliki sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru idhihirike kwangu kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Yoyote aliyechukua nyota yangu ninakufyeka. Yoyote aliyechukua nafsi yangu ninakufyeka. Yoyote aliyefunga maisha yangu ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Uliyefunga biashara yangu ninakuvunja vipande. Achia sasa, achia maisha yangu, achia na kazi yangu, achia na ndoa yangu. Unaanza kupigana nao, unaanza kuwafyeka, unaanza kubishana nao, unaanza kuambia katika jina la Yesu Kristo, ewe mwizi uliyeshika maisha yangu ninakufyeka. Achia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Uliyeshika ndoa yangu ninakufyeka. Achia ndoa yangu. Uliyeiba nyota yangu ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Ninakutahayarisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupigana nao, anza kuwafyekelea mbali. Sema na mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa mwizi akishikwa analeta mara 7. Ninakuapisha ewe mwizi uliyeiba nyota yangu. Achia katika jina la Yesu Kristo. Ninakuapisha ewe mkuu unayezuia maisha yangu. Achia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ninakuvunja vipande. Nasawazisha kila gumu iliyowekwa mbele yangu. Ninavunja malango ya kuzuia ndoa. Imeandikwa inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Malango ya kuleta ufukara ninakuvunja. Achia maisha yangu. Malango ya kuleta magonjwa ninakuvunja kwa damu na kondoo. Anza kuvunja malango ukirudisha maisha yako. Sema katika jina la Yesu Kristo, malango yananizuia mimi nisimiliki ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Na yoyote aliyekaa kunizuia mimi ninampasua katika jina la Yesu Kristo. Na yoyote aliyekaa kuzuia ndoa yangu ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na yoyote mganga ama mchawi aliyeiba nyota yangu ninakufyeka. Achia katika jina la Yesu Kristo. Wafanyi biashara wa mili na roho za watu ninawatahayarisha, ninawavunjilia mbali, ninawapasua katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Yoyote anayetupeleka kwenye mauti ninakufyeka. Yoyote anayetupeleka kwenye magonjwa ninakupasua. Yoyote anayepeleka maisha yetu kwenye magonjwa ninakuvunja. Achia kwa mamlaka ya damu na kondoo. In Jesus name, anza kurudisha. Sema narudisha maisha yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Narudisha biashara yangu katika jina la Yesu Kristo. Narudisha na afya yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa mwizi aje ila kuiba, kuharibu na kuua. Ninakushambulia uliyekuja kuiba nyota yangu ninakufyeka
katika jina la Yesu Kristo. Ewe mwizi uliyekuja kuharibu maisha yangu, ninakupasua, ninakuvunja vunja. Ewe mpinga Kristo uliyekuja kunizuia mimi, ninakuvunja katika jina la Yesu Kristo, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu, tujenge ulinzi sasa, maana imeandikwa yule akitia mahali pasiri pa Bwana amefichwa chini ya uvuli wa mbawa zake. Nataka tujenge sasa, tujenge ulinzi juu ya maisha yetu, maana nyumba isipojengwa na Mungu basi walinzi wanakesha bure. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo na uweka ulinzi kwa mamlaka ya damu na kondoo, nikipiga kila roho ya kisasi iliyopangwa juu yangu, nikivunja kisasi iliyopangwa na wafalme ili wakunizuia mimi, ninapasua, nikiweka ulinzi juu ya ndoa yangu, nikiweka ulinzi juu ya biashara yangu, nikiweka ulinzi juu ya kazi yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na yoyote anayeniwazia mabaya ninamfyeka, maana imeandikwa nateka nyara fikra na zileta zimtii Kristo. Na yoyote anayepanga kuniletea kisasi ninamvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na mpinga Kristo yoyote anayepanga kunizuia ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Ninamponda kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninamvunjilia mbali, ninampasua vipande katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuweka ulinzi, naweka ulinzi kwenye biashara yangu, naweka ulinzi juu ya ndoa yangu, na kila roho ya kisasi ninaishambulia, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo. Na kila roho ya magonjwa iliyotumwa ili kunizuia nisiombe, na kila roho iliyotumwa kuzuia maombi yangu, ninaivunja vipande katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuharibu ukiweka ulinzi kwenye biashara yangu, ulinzi kwenye ndoa yangu, ulinzi kwenye kazi yangu katika jina la Yesu Kristo. Maana umemkimbilia Yesu ili usiaibike milele. Imeandikwa ameweka jiwe la pembeni juu ya Sayuni, tena jiwe la thamani, atakayeliamini hatapata aibu. Unasema katika jina la Yesu Kristo naweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Kwenye ndoa yangu naweka ulinzi, kwenye biashara yangu naweka ulinzi, kwenye kazi yangu naweka ulinzi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na yoyote anayepanga ninamfyeka, yoyote aliye na hila mbaya ninamfyeka, maana imeandikwa tusikose kuzijua hila zao. Yoyote aliye na hila kuniangusha mimi ninamfyeka, yoyote aliye na hila kuvunja biashara yangu ninampasua katika jina la Yesu Kristo. Na uwezo wa Yesu aliye hai unaweka ulinzi kwenye biashara yangu, ulinzi kwenye kazi yangu. Na yoyote anayepanga mabaya kunihusu mimi ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Na yoyote anayepanga mabaya juu ya maisha yangu ninamponda vipande katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Na mpinga Kristo yoyote aliyekaa kuniwazia mabaya ninamfyeka, na yoyote anayepanga kunitesa mimi ninampasua, maana imeandikwa kila wae kupanga naye afe kwa upanga. Imeandikwa chimbaye shimo na aingie ndani. Imeandikwa mabaya yatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Na amuru kuanzia leo yale mabaya yaliyopangwa yasambaratike, ile tauni iliyopangwa isambaratike, ule umaskini uliopangwa isambaratike katika jina la Yesu Kristo. Ninaiapisha kwa mamlaka ya damu na kondoo, magonjwa zilizopangwa zisambaratike kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kusambaratisha maovu. Sema kila ovu iliyopangwa juu yangu ninaisambaratisha, kila mabaya yaliyopangwa juu yangu ninaisambaratisha. Imeandikwa mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Ninasambaratisha mabaya yote yaliyopangwa juu yangu, ninasambaratisha mabaya yaliyopangwa juu ya mtoto wangu, ninasambaratisha mabaya yaliyopangwa na wafalme, ninasambaratisha mabaya iliyopangwa na wapinga Kristo, ninavunja ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunavaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Imeandikwa lile jua la haki lenye kuponya kwenye mbawa zako limetuzukia sisi, nasi tunaruka kama ndama aliyeachiliwa kwenye mazizi, tukiwakanyaga waovu wanakuwa kama vumbi chini ya miguu yetu. Baba, tunawashambulia sasa, maana jua la haki kwenye ndoa limezuka. Tunawashambulia waovu kwenye biashara, tunawaponda katika jina la Yesu Kristo. Waovu wanaokuja kupinga maisha yetu tunawafyeka katika jina la Yesu Kristo. Waovu waliopanga kutuzuia sisi, wapinga Kristo waliopanga kutuzuia, yule mnyama nyoka wa baharini Leviathan tunamvunja. Malkia wa mbingu tunamshambulia, tunampasua katika jina la Yesu Kristo. Yule nyoka wa baharini, yule mkuu wa anga tunamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Yule mnyama aliyezuka akiwa na pembe mbili kama mwana kondoo, lakini aliongea kama joka, tunampasua katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa sina ghadhabu, nikipata na miba na michongoma nitaikanyaga na kuiteketeza. Ninavaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Yoyote analeta
makwazo kwangu, namfyeka. Yoyote analeta makwazo juu ya watu hawa, ninampasua. Yoyote analeta makwazo juu ya kazi yetu, tunamvunja vunja. Kila roho ya mpinga Kristo tunaishambulia, tunaiponda katika jina la Yesu Kristo. Tunaivunja vunja kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Nasi tunawashinda kwa damu ya mwanakondoo. Yule mshtaki aliyekuja kutushtaki kuzimu, tunamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Navunja na haribu, nateketeza kamba zao, ninavunja vunja mitego yao, ninasambaratisha. Maana nawinda maisha yangu kama vile mwindaji anavyoinda kware kwenye mlima. Tunamshambulia yule mwindaji wa biashara, tunamshambulia, tunampasua, tunamfyeka, tunavunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Baba, nimeomba haya kupitia mwana wako Yesu Kristo, and it's in Jesus name we pray, trust and believing. Amen.